Actually, when I walked in, I almost wondered, are there no ushers today? And then somebody told me, they are there. But they don't have uniform today. At least we can spot you. May the Lord bless you. Thank you for coming. You play a very important role. Without you, we will have no order. Bila nyinyi hatutakuwa na mpangilio. But with you there is order. Lakini mkiweko kuna mpangilio. And we give God the praise. Na tunampa Bwana sifa. Hallelujah. Hallelujah. From next Sunday, kutoka Jumapili ijayo, our services go back to normal. Ma ibada zetu zitarejea kawaida. Our first service starts at 7. Ibada ya kwanza inaanza saa moja. And it will end at 8:30. Na inamalizikia saa mbili nusu. We call it express. Inaitwa express. Hiyo inaendaga mbio. Kama uingi na mbio, utakuta imeisha. The second service will start at 9:15. Ibada ya pili inaanza robo saa tatu. It goes up to 11:15. Inafikia saa tano na dakika 15. Those two services are English. Ibada hizo mbili ni za Kiingereza. But the third one is both English and Swahili like this one. Ibada ya tatu ni kama hii ya Kiingereza na Kiswahili. So that we can reach everybody. Ili tukafikie kila mtu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. So you are welcome. Basi umekaribishwa. I want to appreciate the people who came for the express service today. Nataka kushukuru waliokuja katika ibada ile ya kwanza leo. There are some who came very early. Kuna wengine walioingia mapema. I also want to appreciate those of you that came to the celebration service because nashukuru, when I arrived, we arrived with some of you. Wengine walioingia katika ibada ya celebration kwa sababu tuliingia pamoja na. Thank you for those that are arriving now for the miracle service. Kwa wale wanaoingia sasa kwa ibada ya miracle. So now all the members of these services are in the house. Basi wa shirika wa ibada hizi zote wako katika ibada hii. We want to bless the name of the Lord. Tunataka kulishukuru jina la Bwana. I said a little earlier. Kama nilivyosema mbeleni. That what we are going to do. Kwamba tutakayofanya. I'll share the word of God. Tutashiriki neno la Bwana. We'll do some declaration. Tutafanya matangazo. And then we will go and continue enjoying our happy new year. Na kufurahia mwaka mpya. This morning I told the people. Asubuhi ya leo nikaambia watu. Merry Christmas has a good song. Merry Christmas ina tufundisha nyimbo. But happy birthday. Lakin, I mean happy new year. Lakini haina. Mwaka mpya haina. It was inapigagiwa na Maroon Commando lakini haitokagi wimbo mzuri. Because it simply says this. Happy new year. Happy new year. Heli mwaka mpya. Heli za mwaka mpya. Si umwimbie jirani yako. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Geukia huyo mwingine. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Our theme for this year is the year of elevation. Tell your neighbor. Mwongozo wetu wa mwaka huu ni ule wa kuinuliwa. Divine elevation. Kuinuliwa kiungu. And I pray that we are going to prepare ourselves for the divine elevation. Na naomba kwamba tutajiandaa kwa kuinuliwa kiungu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. And you know for sure for some of us the year has gone very fast. Na unajua kwa wengine wetu mwaka umeenda kasi sana. It flew very fast. Utakimbia sana. And we discovered 2016 is finished. Na tukatambua mwaka wa 2012 And I will tell you some of us why it went very fast. Na nikwambie kwa nini wengine ukaenda kasi vile. It is because of somebody called Matiangi. Ni kwa sababu ya mtu kwa jina Matiangi. He started messing us very early. Alianza usumbufu mapema. We closed very early. Tukafunga mapema zaidi. Exams were done very quickly. Mitihani ikafanywa kwa kasi. The marking was done very quickly. Kuzahihisha ikafanywa kwa haraka. The results came very quickly. Matokeo yakaja kwa haraka. And the school, we know even where our children are going to high school very quickly. Na tunajua watoto wetu wanaenda shule za upili wapi kwa haraka. Matiangi live forever. Matiangi aishi milele. Now we know you. Na sasa tuko we are ready for this year. Tuko tayari mwaka huu. And you know, some of us think Matiangi is unfair. Na wengine wetu tunafikiria kwamba haina ni kama habadilishi. But I want to join the many that are saying Matiangi live forever. Na nataka kwa wengi wanaosema Matiangi aishi milele. Because you believe you may. Kwa sababu uniamini wewe. Our medical students. Wanafunzi wetu madaktari. Would be called in about 500 of them. Wakuwa walichukuliwa kama 500 wao.
And they go to do medicine. Na wanaenda kusomea udaktari. But before the first year is over, lakini kabla ya mwaka wa kwanza kuisha, 300 of them have been sent home. 300 kati yao wanatumwa nyumbani. By the time they finish is less than 100. Na wakimalizia ni chini ya 100. Because kwa sababu they cooked everything that they would cook. Walipika chochote wangeweza kupika. Until they got Professor Makoha. Hadi wakapata teaching Professor the medicine and they fail. Akifundisha udaktari na wanashindwa. And the guy with the C plus, na jamaa mwenye alama ya C plus ambayo ni ya kweli, to do medicine and complete. So that's why I'm saying kufanya lile somo na Matiang'i live forever. Na niposa nasema Matiang'i aishi. Ili mtu ule mwerevu awe mwerevu. Mm. Or somebody mentioned it this morning here. Mtu akaisema hapa asubuhi. And I thought it was very interesting. Na nikafikiria ile comment like this. Alisema kitu kama hiki. Sasa wale walikuwa kija university na kupiga wengine na mawe kwa sababu hawaelewi masomo. Hawatakuwa huko. Sasa wale wako huko ni wale wanaenda huko kwa sababu ya maso. Santi Bwana Yesu. Santi Mwami. Sio ni poa. Anyway, Matiang'i. But you know we are also praying, may God give us some more of those guys. Tuomba Bwana tupe zaidi ya watu kama hawa kama Matiang'i. But you know it is only because we don't know. Every government has always one person who distinguishes himself. Kama hatutambui kwamba kila serikali na mtu mmoja anayejitenga na wengine. Hata wakati wa Kenyatta, Jomo, kulikuwa na jamaa aliitwa Jeremiah Nyaga. Alimpenda Yesu kila njia. Na kila ministry alipelekwa ilinawiri. Ukiumpa agriculture ina succeed. Every dispensation hata wakati wa Moi na wakati wa Kibaki. Kwanza wakati wa Kibaki nyinyi mnamjua aliitwa nani? Huyo jamaa. Mpeleke ni ministry, hata mpeleke akaosha mto, anauosha unakuwa msafi. So what prayer should we pray this year? Basi ombi gani tuombe God to huu. Give us only 5 Matiang'is. Bwana tupe Matiang'i watano. One of those Matiang'is. Moja wa hawa Matiang'i. He's already there. Tayari yupo. He's called Njoroge. Anaitwa Njoroge. Njoroge? Njoroge huyu. He's a Christian. Huyu ni Mkristo. A Catholic staunch Christian. Aha, wa dhehebu la Katoliki. Hataki gari imeandikwa Central Bank. Hapana. Anaitaka na gari ya kubeba mafadha wote walikuwa wakifanya kazi town. You know the peace fathers. Hiyo ndio anaitaka nayo. Hata mtu wa kumuua unamuua uchukue nini? Hana kitu. Akipewa anagawa. When they were doing interview he said this. Walipokuwa he was asked, do you have a house? Akaulizwa je una nyumba? No, they started by asking do you have a wife? Wakaanza kwa kuuliza una mke. He said no. Akasema la. And they left him. Wakamwacha. Do they ask him, do you have a house? Wakamuliza je una nyumba? He asked them, is it important? Akawauliza je ni ya muhimu? They said yes. Then I might think about it. Akasema nitawaambia kuihusu. By the way, he has not thought about it yet. Bado hajafikiri kuihusu. Today as I thought about it when I left Kesha. Leo nilipoifikiria baada ya kuondoka. I thought the embarrassment that Christians, the Pentecostal Christians, the mainstream Christians, the Methodists, the Presbyterians, the Anglicans, the AICs, how they have embarrassed us. Wa Pentecost was the hebu zile nyingi jinsi wametuaibisha. Na huyo ni Mkatoliki. Tunasemaga hawaokokagi. Na anaombaga mara 4 kwa mchana. Anasema before I wake up I pray. Anasema kabla niamke alituambia hayo anaomba. Before kabla I pray. Kabra niombe. Thank you, Pastor. Santi mchungaji. Thank you, Pastor. Santi mchungaji. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Amen. Live forever, Pastor. Amen. Can I ask Sunday school teachers who are here? Nikaulize. Please, Sunday school teachers. Walimu wa shule ya Jumapili mliopo. Thank you, Pastor. Sunday school teachers. Walimu wa shule za Jumapili. Hamna? Hawako? Oh, wonderful Sunday school teachers. Walimu wa ajabu. Can I ask all the children? Niwaulize watoto wote. Can you stand up? All children stand up. Follow these teachers. Watoto vijana wasichana. Muzikae chini walimu. Ni mutoke mukajipange. Unajua sasa? Labda hamukujua mna kazi. Thank you, Pastor. Asante. Live forever, Bwana. Una watoto wadogo?
Najua wale wana watoto wadogo wanajuaga hivyo. Sunday school ni muhimu. Wengine hapa mumesahau. Let's appreciate our Sunday school and the teachers. Tuwafurahie shule ya Jumapili. Asante mchungaji. Thank you. Asante. I appreciate. Shukuru. Kumbe nilikuwa nimewanyima walimu kazi yao. Naona vile wametoka na smile kali. Amen, amen. Munisamehe, watoto wa Sunday school, munisamehe. Wengine sikuwa nikiwaona mko short kidogo. Na wengine mkikalia kiti mnaonekana kama tuko level moja. Kumbe, anyway, forgive me. Samehe. So let's pray that this year God is going to give us tuombe mwaka huu Bwana atatupa great people to serve this country. Watu wa kuu kutumikia taifa hili. Bishop Emerite wa Bukala. Askofu mstaafu wa Bukala. And may we support him. Hebu tumunge mkono. Na apeleke watu kamiti. Amen. Amen. Ili tujue tunamuangirikani pia. Sio tu mukatoliki, tuko na muangirika. Amen. Amen. Na nyinyi ambao mnafanya kazi kwa serikali, wherever you work, uwe muamini, muaminifu Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. A Pastor Alice and I, mchungaji Alice nami, we want to thank each one of you. Nataka kushukuru kila mmoja wenu for being of great blessing to us. Kwa kuwa wa baraka kuu kwetu. And we pray that God will continue to bless you. Na tuomba kwamba Bwana atazidi kuwabariki. May the Lord continue to enlarge you. Hebu Bwana akawazidi kuwapanua. Thank you for supporting us. Asante kwa kutunga mkono. And we would like to keep on hearing from you. Na tungetamani kusikia kutoka kwenu. And we also covet your prayers. Na bado tuyatamani maombi. This year, basi mwaka huu. Prepare for elevation. Jitayarisha kwa kuinuliwa. 2 Samuel. Samueli wa pili. This is where I will read a text. Hapa ndipo nitasoma kifungu. 2 Samuel. Samueli wa pili. Chapter 9. Sura ya 9. Verse 1 to about 5. Mstari wa kwanza hadi wa 5. Siku moja Daudi aliuliza, "Je, kuna mtu yoyote aliyesalia katika jamii ya Sauli? Kama yuko ningependa kumtendea vyema kama ajili ya Yonathani." Kulikuwa na mtumishi wa jamaa ya Sauli aliyeitwa Ziba. Ziba alitwa kwenda kwa Daudi. Aliitwa kwenda kwa Daudi. Falme Daudi akamuuliza, "Je, wewe ndiye Ziba?" Naye akajibu, "Naam, mimi mtumishi wako ndiye." Falme akamuuliza, "Je, hakuna mtu yoyote aliyesalia katika jamaa ya Sauli? Kama yuko ningependa kumtendea wema wa Mungu." Ziba akamjibu, "Yuko mwana wa Yonathani, lakini yeye amelemaa miguu." Mfalme akamuuliza, "Yuko wapi?" Ziba akamjibu, "Yuko nyumbani kwa Makari mwana wa Amieli huko Lodibari." Basi Mfalme Daudi akatuma watu, naye akaletwa kutoka nyumbani kwa Makiri mwana wa Amieli huko Lodibari. One day David asked, "Is there anyone left of this of Saul's family?" Siku moja Daudi akauliza, "Je, kuna mtu yeyote aliyesalia katika jamii ya Sauli?" If there is. Kama kunaye. If there is. Kama kunaye. I would like to show him kindness. Ningetaka kumuonyesha wema. Elevation, my friend. Kupandishwa ama kuinuliwa rafiki. Means to be brought from a low position to a higher position. Inamaanisha kutolewa sehemu ya chini hadi sehemu ya juu. Elevation entails repositioning. Kuinuliwa inahusiana na kubadilishwa mahali. So what we are saying is that may the Lord, tunayosema ni kwamba Bwana, who sees where we are, anayeona tulipo, may he bring us from low place, hebu akatutoe sehemu ya chini, and place us on a higher ground, akatuweke katika sehemu ya juu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Higher ground where we can see far. Mahali ambapo tunaweza ona mbali. Where we can even understand the direction the Lord is taking us. Mahali tunaweza fahamu mwelekeo ambao Bwana anatuelekeza. The Lord can see us. Bwana anatuona.
This guy called Mephibosheth, the son of Jonathan, mwanae Yonathani, the grandson of King Saul, mwana mkwe wake Sauli, was 5 years old alikuwa miaka mitano, when news came wakati that his father babae, and his grandfather na babuye, had been killed in battle in a place called Jezreel. Kwamba waliuawa vitani mle Jezebeli. So when the nurse that was taking care of him heard of the news, mkunga aliyekuwa anamshughulikia aliposikia zile habari, in an attempt to flee, katika hali ya kukimbia, she dropped him. Akamwangusha. She dropped him. Akamwangusha. And as a result of that fall, na kutokana na kuanguka kule, he became lame both feet. Akawa kilema miguuni. He was hidden in the house of Makir, son of Amiel. Akawa nafichwa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amiel. Kule Lodebar. Where he remained hiding. Ambapo alibaki amefichwa. He was afraid that he would be killed. Alikuwa na hofu kwamba hata naye atauawa. And there was a period na kukawa na kipindi of forgetfulness. Kwa ya kuweza kusahaulika. He was forgotten. Akasahaulika. So it seemed. Kwa hivyo ikawa vile. He was forgotten. Akasahaulika. So it seemed. Kwa hivyo like ikamukua. Some of us, we feel like, forgotten. Na kama so it seems. Tunahisi kuwa sometimes we kusahaulika. Even feel like we have been forgotten. Na kama tunahisi kusahaulika. So we feel. Hivyo basi he thought he was forgotten. Akafikiri kwamba alisahaulika. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Until one day, hadi siku moja, he had a knock on the door. Akawa akapata and kupishwa that mlango. His life forever. Na ikabadilisha maisha yake milele. May God send someone to you. Ebu Bwana akutumie mtu. To knock at your door. Akabishe mlango kwako. In this year of elevation. Katika mwaka huu wa kuinuliwa. And change your course. Na abadilishe hali yako milele. Blessed be the name of Jina the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. The knock was easy. Kubishwa kulikuwa rahisi. You have been called. Umeitwa. The King wants you. Mfalme anakuhitaji. Oh, blessed be the name of the Lord. O jina la Bwana litukuzwe. I pray that there will be that knock on your door. Naomba kutakuwa na kule kubishwa mlangoni. Oh, there will be a divine visitation. Kutakuwa na kutembelewa kiume. That will elevate you forever. Ambayo itakuinua milele. In Jesus' mighty name. Katika jina kula Yesu. That forever you will be lifted. Kwamba milele utainuliwa. Blessed be the name of the jina Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Yes. Ndio. From that moment onwards, kutoka wakati ule kuendelea, Mephibosheth was relocated to the king's palace. Mephibosheth akaondolewa hadi nyumba ya mfalme. May God help us to be relocated to the king's palace. Ebu Bwana akatusaidie tukaondolewe hadi nyumba ya mfalme. God is the King of Kings. Aha, Mungu wetu ni mfalme wa falme. May we be relocated. Ebu tukahamishwe. So that we will the scripture in the book of Colossians will be true. Ili maandiko katika mambo ya nyakati that we have been relocated. Kwamba tutahamishwa. And now we are living in the heavenly place. Na tunaishi katika sehemu we za juu za mbingu. With Christ in the heavenly places. Tumeketi na Kristo sehemu za juu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. 2 Samuel chapter 9 verse 5. Samueli wa pili 9 mstari wa 5. Then the king sent and fetched him. Mfalme akatumana aweze kuchukuliwa. Kutoka katika nyumba ya Makiri. The son of Amiel from Lodebar. Mwana wa Amieli huko Lodebari. I want to say this and please this is the direction that I feel the Lord is taking us. Nataka kusema hivi kwa kuhisi kwamba huu ndio mwelekeo Bwana anatupa. Elevation kuinuliwa entails being fetched. Inahusiana na kuchukuliwa ama kutwaliwa. Yani you are fetched. Unachukuliwa. You are also carried. Na unabebwa. Elevation is not by your effort. Aha, kuinuliwa si kwa nguvu zako. Elevation is by the effort of God. Aha, kuinuliwa ni kwa nguvu ama bidii zake Mungu. Basi unachukuliwa. And he will carry you. Na unabebwa. May the Lord carry you in his wings. Ebu Bwana akubebe mabawani. Where there will be peace. Ili kuwe na amani. Where there will be healing. Mahali kuna uponyaji. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. The sheep of that and never exercise his own effort. Aha, Mephibosheth hakuchukua bidii yake majira haya. Get ready in this year. Uwe tayari mwaka huu. For the Lord to fetch you. Ili Bwana akuchukue. For the Lord to carry you. Ili Bwana akubebe. For the Lord to position you. Ili Bwana akuinue in a new position. Katika sehemu mpya. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. The Bible records that David Biblia inakiri Daudi. Was also fetched. Pia alichukuliwa. David Daudi was fetched. Alichukuliwa. In actual fact. Kusema kweli. The father Babae brought all his sons. Alileta wana wake wote. Because the sons look like they are kingly. Kwa sababu wana wale walikaa kama kifalme. But had to be fetched. Lakini Daudi ilibidi achukuliwe. And Samuel said, we are not going to sit. Na Samuel akasema hatutaketi. Until you bring him. Hadi mlete. And David is saying, na Daudi we will have no meal hakutakuwa na chakula. Until you fetch him. Hadi
mchukue. Oh, may the Lord order someone to fetch you. Bwana, amuru mtu akuchukue. You might appear like you have been forgotten. Ni kama umesahaulika. But may the Lord send someone to fetch you. Lakini Bwana atume mtu akuchukue. May the Lord carry you in his wings. Bwana akubebe mabawani. May the Lord place you in a new position. Bwana akuweke sehemu mpya. Oh, blessed be the name of Jina the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. It does not matter. Haijarishi. It does not matter. Haijarishi. If you feel that you're bent, there is no bone left in you. Na hakuna kitu kilichobaki ndani yako. God Almighty, Mungu mkuu, is releasing angels. Anaachilia malaika. On assignment for you. Kwa kazi he yako. He knows you cannot do it. Anajua hauwezi. He knows you cannot move. Anajua hauwezi Therefore ondoka. He's going to send angels. Basi atatuma malaika. Oh, may angel locate you. Ebu malaika wanitafute. May angel come your way. Ebu malaika waje njia yako. And lift you. Na wakuinue. And position you. Na wakuweke mahali papi. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana May the Lord do so. Ebu Bwana afanye vile. Oh, Mephibosheth felt he was a dog. Mephibosheth akajihisi kama mbwa. 2 Samuel 9 verse 8. Samueli wa he pili bowed himself and said, alijitazama akasema, What is thy servant? Ni nini iliyo katika mtumishi wako? Thou shouldn't look upon such a dead dog as I am. Kwamba he was not even a kama dog, he was a dead mfu. Dog. Lakini akajita mbwa mfu. You know, one of the things I love God, kitu moja nampenda Mungu. It does not matter what you even call yourself. Haijalishi unachojiita. You might call yourself useless. Unaweza jiita kitu bure. Yethege, you know, useless, hopeless. Utupu, hakuna but when God looks at you, lakini Bwana kutazamapo, he surprises you. Atakushangaza. Do you remember somebody called Unakumbuka mtu wa Gideon? Gideon. Hiding himself. Akijificha. So scared. Akiwa na hofu. And when God appears. Na wakati Mungu alipokuja, anamwambia. Oh you poor. Oh, hopeless. Fearful. Coward. It is mwoga. Because God looked at his heart. Kwa sababu Bwana alitazama moyo wake. He saw his future. Akaona he saw the victory. Akaona ushindi. So he tells him. Anamwambia. You mighty man of valor. Shujaa wa vita. May the Lord call you. Ebu Bwana akuite. Not from where you are. Si mahali where you're going. Lakini kwa mahali uendako. Call you. Ebu Bwana akuite. Mighty. Mkuu. Strong man of valor. Mtu wa vita. Brother. Mtu aliyefanikiwa. Prosperous sister. Dada mwenye ufanisi. May the Lord call you. Ebu Bwana akuite. Not according to where you are. Si kuambatana na mahali where you're going. Lakini kuambatana na uendako. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. May the Lord call you. Ebu Bwana akuite. You know God calls some of you millionaires. Unajua Bwana anaita baadhi yenu ma millionaire. You know what you tell him. Na unajua unavyomwambia. Mungu hata nilikuwa tu na 200. Look at what he is seeing. Hebu tazama anayoona. Not what you have. Sio ulicho nacho. I love that God. Napenda huyu Mungu. Oh blessed be the name oh, of the Lord. Jina la Bwana libariki. Unaona? Becoming a bishop, it's a very interesting journey. Aha, kufanyika askofu ni safari ya kupendeza. Even becoming a pastor, I never campaigned. Hata kufanyika mchungaji, si kufanya siasa. I never talked to people to go talk to someone so that I can become a pastor. Sikuenda kwa watu kuwahoji wanisaidie nifanyike. I was driving my matatu. Nilikuwa bado naendesha matatu langu. Somebody came and fetched me. Mtu akaja akanichukua ndio. Somebody came and fetched me. Mtu akaja akanichukua. And took me. To Twimising. Na akanipeleka kwa Twimising. And that is the end of the story. Na huyo ndio mwisho wa hadithi. Finished. Ikaisha. And I became faithful. Na nikawa mwaminifu. Then one of the guys that used to wash the church and clean the church. Mtu mmoja aliyekuwa anaosha na kufanya safi. His name is Wamukoya. Anaitwa Wamukoya. I don't know what he liked about me. Sijui ni nini alinipenda. Every time he would greet me. Kila aliponisalimia. And there were no bishops. Na hakukuwa maaskofu. He would tell me. Where Bishop Kimani? Wewe Askofu Kimani. And then I would ask him, umeiona wapi? Ningemuuliza. Wewe waje kukataa. Mungu atakuinua. Now when I meet him, he's retired. Ninapokutana naye amestaafu. He's in Maseno. He has a kiosk in Maseno. Ako pale Maseno. I all normally bless him. Mimi kila muda nitambariki. Because he saw what I could not see. Kila sikuona. What am I trying to say? Ni nini ninachosema? May you be a person who receives the prophetic word and hide it in your heart and believe. Yeah, huyu mtu anayepokea neno la kinabii analificha na kukimbia nalo. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. I was fetched. Nilichukuliwa. And I became a pastor. Na nikawa mchungaji. Actually when we went for the interview. Hata tulipoenda kwa mahojiano. I was called for interview. Kwa sababu niliitwa kwa mahojiano. And there was one brother. Na kuna ndugu mmoja. Who everybody knew. They did not know me that much. Kila mtu alimjua hawakufahamu. So when seated where we were seated. Alipoketi tulipokaa. We were about 6 of us. Tulikuwa kama watu sita. Actually there was one man. Kuna mtu mmoja.
akihubiri anapigisha kiatu na yake ilikuwa kubwa. Na hata alikuwa amepewa ibada isiri. Mimi sikuwa nimepewa ibada. I'd never preached in isiri. Sikuwa nimehubiri pale. I thought he will pass. Nilifikiri yeye atapita. He was the first to fail. Alikuwa wa kwanza kuanguka. Atepua matatu driver. Huyo Kigonyi. Dereva. Pirate. Mm-hmm. Oh, blessed Nahoda. Be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. I like those things. Napendezwa na it is God who fetches us. Ni Mungu anayetuchukua. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Mephibosheth had given up completely. Mephibosheth alikuwa amekata tamaa. He calls himself a dead god. Anajiita umbo wa mfu. The elevation of God kuinuliwa kwa Mungu brings in us, in spite of you, kuleta kwetu kando na. God does not care how you see yourself. Bwana hajalishi na unavyojiona. He has a plan of elevation for you. Ana mpango wa kukuinua wewe. In other words, kwa maneno mengine, look at your neighbor and tell them, ebu watazame jirani wako, you will be elevated, utainuliwa by force and by fire na kwa moto. Now look at another one. That ebu, one tazama, na imani sana. Tazama mwingine. You will be elevated utainuliwa, by force and by fire. Aha, kwa nguvu na kwa moto. Because God is not looking at your credentials. Kwa sababu Bwana hatazami his tajiriba. Credentials. Anaona yake ya kiroho. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. May the Lord remember you. Ebu Bwana akukumbuke. There was another man that was remembered. Kuna mtu mwingine aliyekumbukwa. And this man, though he was remembered, na hata ingawa alikumbukwa, he was asking Esther, alikuwa anamuuliza Esteri, to help, asaidie, because Esther was a niece to him. Kwa sababu Esteri alikuwa binamu yake. And he goes to Esther. Anaenda kwake Esteri. And he tells Esther. Anamwambia, you don't know why you are here at a time like this. Haujui kwa nini uko hapa muda kama huu. But you know what? Lakini unajua the Lord remembered Mordecai. Mungu alimkumbuka Mordecai. Oh, the Lord should remember you. Ebu Mungu akukumbuke. The Lord remembered him. Mungu akamkumbuka. Just like this crippled boy was remembered. Kama huyu kirema kijana. Elevation. Kuinuliwa. To be elevated. Kuinuliwa. Divine elevation. Ule kuinuliwa kiungu. Someone will come and fetch you. Mtu atakuja na kukuchukua. God will give you connections. Mungu atakupa kuunganisha. And you'll be lifted from where you are. Na utainuliwa kutoka ulipo. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. In 2 Samuel 9:11, then said Ziba unto the king. Pale mstari wa 11, Ziba akamwambia mfalme. According to all that my lord the king has commanded his servant. Mimi mtumishi wako. So shall thy servant do. Hivyo ndivyo nitakavyo afanya. As for Mephibosheth. Kwake Mephibosheth. He shall eat at my table. Atakula na kukaa katika meza yangu. As one of the king's sons. Kama mmoja watoto wa mfalme. I want to say again, my friends. Nataka kusema tena marafiki, ndugu na wadada. Mephibosheth would eat from the king's table all the days of his life. Mephibosheth alikula katika meza ya mfalme siku za maisha yake. Elevation, divine elevation. Kwa sababu kuinuliwa kiungu. As a way of repositioning you for good. Ina njia kukuweka tofauti kwa wema. Get ready for uncommon favors. Inakuwa kuletea kibali kisipo. Get ready for the Lord to elevate you. Ukigoja Bwana akuinue. Get ready for uncommon laws to be decreed in your favor in Jesus' mighty name. Uwe tayari ili Bwana akupe kibali kikuu. You know, one time in this country, there was the king of Ukambani one time was Paul Ngei. Mfalme wa Ukambani wakati mmoja alikuwa Paul Ngei. And he has gone to be with the Lord. Ameenda kuwa na Bwana. But he was bankrupt. Lakini alikuwa amefilisika. And the parliament declared him bankrupt. Na bunge ikatangaza mfilisika. But his friend. Lakini marafikize. So I hear. Nasikia vile. You see, so this is a story I hear. How true it is, I don't know. Aha, hii ni hadithi ya kusikia ukweli wake sijui. I hear when they were in Kapenguria huko, wamefungwa. Gay saved him one day. Gay akasema. When a young, energetic cook. Wakati mpishi mmoja mwenye nguvu. Called Karioki Chotara. Aliyeitwa Karioki Chotara. Mistreated the old man. Aha, akamfanya madharau. And Gay dealt with the cook. Na yeye akakabiliana na huyu. So Kenyatta remembered him. Kwa hivyo Kenyatta akamkumbuka. The law was changed. So that his friend can continue being in parliament. Ili azidi kuwa katika bunge. I can see where you can see where I'm coming from. Unaona ninayosema. You know some laws can be changed. Unajua sheria zingine zitabadilishwa. Last year was pushed. Mwaka jana ulikuwa kusukuma. I was paying some, you know,
kaloni niko nako through the sweat. Ni, mm-hmm. Hallelujah. Hallelujah. And all of a sudden some laws were changed. Na punda tu it was not changed for you, I know. But it was changed for me. May some kwa laws get changed for you. Kuna sheria zitakaso badilishwa kwako. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana. May laws be changed for you. Ebu sheria zibadilishwe kwa ajili yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I want to tell you the truth. Nataka kukwambia ukweli. Matiangi has saved some of you. Matiangi ameokoa baadhi yenu. Yes. Ndiyo. Some of you Bani, are saved. Mmeokolewa na Matiangi. Oh, no. Hii ni nyingi. Mm. But some of you, Bani you are the one who have caused many people to have ease. Ni nyinyi mmesababisha wengi kuwa na rama. Because some laws have to change. Kwa sababu sheria zingine lazima zibadilike. When God is changing laws for you, wakati Mungu anabadilisha sheria kwa ajili yako, there are certain things that he does in the heavens. Kuna vitu atakavyofanya mbinguni. And they have to align themselves. Na ni lazima ziambatane. So that you can get what the Lord wants you to get. Ili upate ambacho Bwana anakusudi. May some laws change. Ebu sheria zingine zibadilike. May some bylaws where you are changed. Sheria zingine za maybe they had refused for you to put up a gorofa house. Pengine walikataa uweke jengo la gorofa. Don't sell the pot. Wait usiuze. For the laws to change. Ebu goja sheria zibadilike. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. When they moved age 55 to 60. Walipo toa miaka kutoka 55 hadi 60. They are still retired. Ni watu ambao walistaafu. Wow. Mm. But there are some, and I tell you, lakini kuna wengine, without mentioning people, there are people bila, that I know. Kuna watu ninaofahamu. God knew you. Mungu alijua. And in preparation for na katika kuandaa, it was moved to 60. Ikapelekwa 60. Amen. Amen. For you. Kwa ajili yako. Ai. Mm. Some laws get changed. Sheria zingine hubadilishwa. Others like Elizabeth anaretire anapewa contract. Mm-hmm. See, no, hiyo ni Mungu. Mm. So there are some orders that God changes in the heavens. Kuna mpangilio ingine Bwana atabadilisha binguni kwa believers. Are there believers in the house today? Yeah, kuna waumini katika nyumba. May some laws be changed for you. Kuna sheria zitabadilishwa kwa ajili yako. Katika jina kuu la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Divine. Kiu hali ya kiungu. Kingly decree. Tangazo la mfalme. But also elevation is a divine restoration. Lakini kuwa kubadilishwa ama kuinuliwa ni hali ya kurejeshwa kiungu. 2 Samuel 9 verse 9. Samueli wa pili 9:9. Then the king called to Ziba. Mfalme akamuita Ziba. And said unto him. Mtumishi wa Sauli akamwambia. I have given unto thy master's son all that pertain to Saul and to all his house. Ile mali yote iliyokuwa ya Sauli na jamaa yake nimempa. The king restored. Mfalme alirejesha. All that Mephibosheth was to have inherited from his father and grandfather. Ambayo Mephibosheth angerithi kutoka kwa baba na babu. Get ready for some total restoration. Kuwa tayari because kwa God urejesho. Will not only elevate you, kwa sababu Bwana hata kuinua elevation, tu, lakini uinuliwa, huleta hata whatever urejesho. The devil had stolen, ambacho shetani huwa tell him, he will repay it 7 times. Atalipa mara saba. Nothing will go to the waste. Hakuna kitakachopotea. Because this is the year of elevation. Kwa sababu huu ni mwaka wa kuinuliwa. If I were you, kama ningelikuwa wewe, I would start telling the devil. Ningeanza kumwambia shetani. Ile mali yangu uliiba 19 long ago. Mm-hmm. Utanirudishia mwaka huu. Mm. Blessed be the name of jina the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Ile afya uliiba. Mm. Utaniregeshea mwaka huu. Mm. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. The king restored all he was to inherit. Mfalme akarejesha vyote alivyokuwa alivyo. In this season. Katika majira haya. Of elevation. Ya kuinuliwa. Get ready for restoration of all that the enemy has stolen from you. Ambacho shetani amekuibia. From your family. Kutoka jamii yenu. From your business. Kutoka biashara. May the Lord restore. Ebu Bwana akarejesha. Tell your neighbor it will be restored. Mwambie jirani itarejeshwa. It will be restored. Itarejeshwa. This elevation. Huku kuinuliwa. For restoration. Iliyo na hali ya urejesho. Itaingia in the mighty name of katika Jesus. Jina kuu la Yesu. Get ready. Kuwa tayari. Because it is not the same people. Kwa sababu si watu wale wale. Who are crushing and trampling you down. Ambao wanaokusukuma chini. The same people. How how? God will command them to push you. Bwana atawaamuru wakusukume. To your next level. Kwa hali ya kiwango kingine. The same people that are blocking you. Watu ambao wanakuzuilia. Oh, they will call you. Watakuita. The Lord is calling you. Kuchochea Bwana anakuita. The story of Bartima the blind man. Yule hadithi ya Bartima. The same people. Hao watu. Oh, blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. They will come and say, come. Watakuja waseme njoo. The master is calling you. Bwana yuakuita. Hallelujah. Hallelujah. Just like what happened to Mordecai. Hata kama ilivyofanyikia Mordecai. Get ready. Get kuwa tayari. Prepare yourself for divine elevation. Jiandae kwa kuinuliwa kiungu.
Hallelujah. Hallelujah. Elevation all round. Kuinuliwa pande zote. My brothers, my sister, let's get ready for all round elevation. Ndugu dada, tuwe tayari kwa kuinuliwa katika kila sehemu ya maisha yetu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana. In Deuteronomy chapter 1 verse 11. Katika Kumbukumbu 11:1. The Lord God of your fathers made you 1,000 times so many more as you are. Mungu wa baba zenu akawarejeshe mara nyingi. Let's go back. Let's go to that verse. Na tuende kwa ule mstari. This verse I had it preached when we attended TD Jakes service with Alice. Kifungu hiki kilihubiriwa tukiwa katika kongamano la TD Jakes. By a man from Africa called Bismarck. Na ilifumbiliwa hubiriwa na mhubiri kutoka Afrika anayeitwa Bismarck. Bismarck is a friend of TD Jakes, actually his son. Ni rafikie wake TD Jakes. And he spoke this verse and it was very, very powerful. Na kanena huu mstari ukawa kwa nguvu sana. Verse 11. Mstari wa 11. Maybe starting from verse 9 up to verse 11. Kuanzia mstari wa 9 pale kuelekea chini. Moses said to the people, Musa akamwambia, while you are still at Mount Sinai, mlipokuwa bado mlimani Sinai, niliwaambieni, the responsibility for leading you is too much for me. Jukumu la kuongoza ni kubwa mno kwangu. I can't do it alone. Siwezi fanya peke yangu. The Lord your God has made you as numerous as the stars in the sky. Mungu wenu amewafanya wengi kama nyota wa angani. Verse number 11. Na mstari wa 11. May the Lord, Mwenyezi the God Mungu of your ancestors, Mungu wa babu zenu, make you increase. Na wafanye mzidi 1,000 times more and make zaidi you prosperous as he promised. Na kuwabariki kama alivyo ahidi. Brothers and sisters, ahanduku it dad is not 100 times more. Sio mara it is not 60 times more. Sio mara stini. It is not that times more. Sio mara tharani. It is 1,000 times more. Ni mara elfu zaidi. May this year of elevation, hebu mwaka huu wa kuinuliwa, may the Lord divinely, hebu Bwana katika hali ya chungu, push you to 1,000 times more. Akusukume mara elfu zaidi. And the church say amen. Na kanisa likasema amen. May the Lord move me from the ordinary. Ebu Bwana kuondoe katika mambo ya kawaida, akufanye asiyo ya kawaida. 1,000 times more. Mara elfu zaidi. Oh, may the Lord prosper you. Ebu Bwana akubariki. 1,000 times more. Mara elfu zaidi. I decree. Natangaza. That this is your portion in Jesus Christ. Kwamba hii ni sehemu yako katika jina kuu. I see your prayer life. Naona maisha yako ya elevation. Ya maombi ya kinuli. I see your business. Naona biashara ikiinuliwa. I see your ministry. Naona huduma ikiinuliwa. I see your intimacy with God. Naona mapenzi yako na Mungu yakiinuliwa. Jesus mighty katika jina kula Yesu. My brothers, ndugu my zang, sisters, dada zangu, you will be elevated in knowledge. Utainuliwa katika Jesus ufahamu wake Yesu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana. Just remember, hebu kumbuka, when God elevates, wakati Bwana anapokuinua, often mara nyingi, he does not use the conventional route. Hatumiangi njia ya kawaida. Expect and expect an expected elevation in Jesus. Hatarajia isiyo tarajiwa katika hali ya kuinuliwa. The Lord might come in a very interesting way. Bwana anaweza kuja kwa njia ya kupendeza. The story is given of this general manager. Hadithi yasema kuhusu mkurugenzi. Who was being interviewed one time. Ambaye alihojiwa wakati mmoja. Because he started working in this farm as a janitor. Janitor ni wale watu wanaoshaga choo na kupanga panga na kuclean. Janitor. Yeah. But as he worked there, he was also doing some training. Lakini akifanya kazi alikuwa anaenda masomo. But he was very prayerful. Lakini alikuwa muombaji pia. When he decided to be the supervisor, alipoamua kuwa msimamizi wa wengineo pale jioni, he prayed for his supervisor to be promoted. Aliombea kiongozi wake aweze kupandishwa cheo. So when he was promoted, basi alipopandishwa cheo, the janitor was also promoted. Naye pia akapandishwa cheo. So he became a supervisor. Kwa hivyo akawa msimamizi. Then he wanted to be the sectional head, the manager for that section. Akataka kuwa manager wa msimamizi wa eneo lile. He prayed for the sectional manager. Akaombea aliyesimamia eneo lile apandishwe cheo. Si kukufa, unajua wengine mnaombea watu wakufe. Acha kuomba mtu akufe, hata kufa atakaa pale utaritaya bila promotion. Muombee awe promoted. Apandishwe cheo. Awe elevated, because you see, if you pray for me to be elevated, ukiniombea nipandishwe niinuliwe. When I'm elevated, na nitakapoinuliwa, I will move with you. Nitaenda nawe. Lakini ukiomba nikae nde, nitakaa tu nde, na ukiomba nife sikufi, nakaa tu. I know you don't pray for me to die, you pray for me to live. Auombi nife. So this guy, the gentleman, the sectional head, basi huyu jamaa aliyesimamia eneo fulani, did an interview and went to a far place. Akafanyishwa on promotion. Majaribio na akatumwa mahali mbali. The janitor
Supervisor was not promoted to the section. He was being interviewed. He was giving a testimony of what happened. By the way, how did you move from janitor to general manager? The answer was, I prayed for anybody above me. He never prayed for his promotion. I'm trying to tell somebody here. Don't be selfish. Pray for others. When they get promoted, you will also be promoted. Blessed be the name of the Lord. Think about others. When I came to preach here, and I had some wonderful leaders, my car allowance was around Ngiriine. Amen. And we needed a teacher. Na tulihitaji mwalimu. A head teacher. Aha, msimamizi mwalimu mkuu. I don't remember, we needed a teacher. Tulihitaji mwalimu mkuu. So we took a head teacher from Makini. Kwa hivyo tukamtoa mmoja Makini. Amen. Amen. Who came and her salary was going to be 15,000. Aliyekuja na mshahara wake ulikuwa 15,000 na mimi ndiye msimamizi wake. So kwa hivyo, we blessed her. Tukambariki. She got her allowance. Akapata hela zake. And she was happy. Na akafurahi. But she thought I was earning more than her. Lakini akafikiri nilipata fedha zaidi yake. But because the Lord had blessed us, we had wonderful offices. Lakini kwa sababu Bwana alitubariki na ofisi nzuri. The office where the accountants now are, there are two offices. One was for the head teacher, the other one was for the accountant. Ya wahasibu, moja ilikuwa ya mwalimu mkuu na nyingine ya wahasibu. So one day the accountant did not do what accounts had to do. Na ambayo wanahasibu wetu hawakufanya. Wanarekaga siri la baraza la mawaziri. Hawatoagi nje. Akaanika makaratasi ya pension. Mama akakuta yeye anatolewa pension kubwa kuniliko. Si akazusha. Akazusha hapo. Aligoja mzee wa kanisa mmoja akija. Akamwambia, "How come? Yawezekana. Unafanya hivyo kwa nini?" Ninaweza kataa hii pesa yenu. Akazusha. Actually, they thought, the leaders thought, nilikuwa nimemchochea huyo mama. But I didn't. Sikufanya lolote. So you can guess. Yeah, unaweza what fikir. Happened next? Ni nini kilichofanyika? Amen. Amen. Pray for others to be promoted. Ombea wengine wafanikishwe. Don't be selfish. Usijipende. Lift them up. Wainue. And the Lord will remember you. Na Bwana atakukumbuka. That one you can take it to the bank. Hiyo unaweza ekeza kwenye benki. Lakini mkianza kuvutana, oh analipwa nyingi, oh ninataka, oh ni mimi, oh si yule, you're going to miss the point. But push them up. Ebu sukuma. Blessed be the name of the Lord. Your current position is not necessarily an indicator of where God is taking you. God has an ability to pick an orphan like Esther. Kumchukua mtu yatima kama Esteli na kumfanya malkia. God has the ability to pick Rahab the prostitute. Kumchukua Rahabu makahaba. And cause her to be the great grandmother of King David. Na msababisha awe nyanya mkuu wa mfalme David. God has a way. Bwana ana njia. Of taking Ruth, a Moabite. Kumchukua Ruth Moabi. To bring her to be a great grandmother of David. Ili awe nyanya mkuu wa kidawa. God has the ability. Bwana anaweza. To turn you. Kukubirisha wewe. From where you are. Kutoka ulipo. To where he wants you to be. Hadi anapotaka uwe. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Yes, get ready. Ya, in this year of elevation, mwaka huu wa kuinuliwa, that God will elevate you. Kwamba Bwana atakuinua. There is no force or gravity. Hakuna nguvu ama inayoweza kukuvuta chini. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana I want all of us to stand. Ningetaka zote tusimame. Some declaration. Tungetaka kufanya matangazo. Actually, this is the day that we are supposed to do declaration for. Hii ndio siku ambayo tunapaswa kutangaza kwa ajili ya mwezi. Lakini tutafanya matangazo kwa mwezi, for the year, kwa mwaka. In the mighty name of Tarika Jesus. Jina kula Yesu. Hallelujah. Hallelujah. I want you to say after me. Ningetaka and urudie after we are finished, na baada I want you to take that to heart. Ningetaka uweke haya moyoni katika jina kula Yesu. Hallelujah. Hallelujah. I don't know what your name is. Sijui jina lako. But I want you to put your name there. Lakini ningetaka uweke jina lako pa. I, Kemani. I, Moses. Command this day. Na muru siku command this month.
Command this man, command this year to fully line up. To fully line and up cooperate with the plans and purpose. In the plans and purpose for which God you have for me. For which God you have may for the me. Blessings may the blessings flow unhindered. Unhindered. In Jesus' name. In Jesus' name. I, Jimmy Kemani. I, Moses Chege. I shall not be denied anything. I shall not be denied I anything. I declare every portal of heaven. Every portal to of open, heaven to open with unmerited favor in unmerited favor and grace into my life in my business and the life of my family and the life of my Jesus family name. In Jesus name I Moses Chege, I declare that I am equipped. That I'm with the right resources, with the right resources, to fulfill my assignment in your kingdom, dear Lord, in Jesus' name, blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libariki. I declare. I, Jimmy Kemani. I, Moses Chege. I declare. The will of God. Is superimposed. Over the will of the evil spirit. And over the will of the evil man. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I, Jimmy Kemani. I, Moses Chege. I dismantle. Every evil power. Working against me. To frustrate my assignment, my year, my assignment, my activity, in the mighty name of Jesus. I, Jimmy Kemani, Moses Chege, declare every witchcraft and spirit directed towards me and operating around my territory and my domain and my family be destroyed by thunder, by lightning, by fire in Jesus' name. I, Jimmy Kemani, I, Moses Chege, declare all the cycles are broken beyond repair and they are sent back to the pit of hell in the mighty name of Jesus. I declare my destiny helpers. I, Jimmy Kemani, I, Moses Chege, declare my destiny helpers will locate me this new year. May the presence of the omnipotent God be with me in my going out and my coming in through this year and beyond. So shall it be better for me than the past year in Jesus' mighty name. I declare. I, Jimmy Kemani, declare. I, Moses Chege, declare. That all my Goliath. Just like the Goliath. Fell before David. All my enemies. Shall fall before me. In Jesus' mighty in name. In Jesus' mighty name. I declare. That Moses Chege. That God. Will open new opportunities. For me. In this new year. Blessed be the name of the Lord. I, Jimmy Kemani. I, Moses Chege. Declare. That my ears. Are prophetically. Open to the word of God. To inspire me. To righteousness and holiness. I, Jimmy Kemani. I, Moses Chege. Declare that angelic host of heaven. I declare that the angelic host of heaven. Is assigned to my life. As divine warriors. Fighting on my behalf. In Jesus' name. I, Jimmy Kemani. I, Moses Chege. Declare is that in this year of divine elevation, in this year of my elevation, my
my direction will not be frustrated. My direction will not be frustrated. I will go forward. In Jesus' name. In Jesus' name. I declare. I, Jimmy Kimani, that my spiritual eyes are functioning with the 2020 vision. With the 2020 vision. For accuracy. And the right understanding. And the right understanding. And the right interpretation. And the right interpretation. Of the word and revelation of God. And the revelation of the word of finally God. Finally I declare. I, Jimmy Kimani. I, Moses Chege. That it shall be well. That it shall be well. Righteous. For the righteous. Says the Lord. Says the Let's Lord. Let's lift up our voice to the Lord and declare something in our hearts. Kitu kwa Bwana. Hallelujah. Glory to the Lord. In the mighty name of Jesus. Would you open up your mouth and say something? Fungua kinywa chako useme kitu. Pokea. Tell God that is this. Mwambie Bwana. Receive it. Pokea. Pick one of those declarations. Ebu shikamata moja yale matangazo. Na uifanye maishani mwako. Katika jina kuu la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Oh, thank you, Riboshaya. Blessed be your holy name. Jina lako litukuzwe. Thank you, Lord. Asanti Bwana. There is no God like you. Hakuna Mungu kama yes, wewe. Yes, there is no God like you. Hakuna Mungu kama wewe. Hallelujah. Hallelujah. I see yes. Yes, Lord, I say yes, yes, Lord, I say yes, Lord, I say yes, Lord, I say yes. Na hilo neno la kinabii ambalo tumetangaza. Ningetaka kutoa matoleo sasa. Katika jina kuu la Yesu. And I want you as you come declaring in your spirit. Na ningetaka unapokuja uje ukitangaza moyoni mwako. Kwamba huu mwaka my life will not be the same again. Maisha yangu hayatakuwa sawa. Watu wa I'm not forgotten, somebody will come to fetch me. Sijasauliwa na mtu atakaye kuja kunichukua. And that God will restore. There will be a kingly declaration. Kutakuwa na tangazo la kifalme. The Lord will remember me. Kwamba Bwana atanikumbuka. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Hallelujah. Oh, blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. We'll sing a song. You know it's good to sing a song. Tutaimba wimbo. Unajua ni vyema kuimba wimbo. Hallelujah. Amen. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often never be discouraged.
Let's appreciate the Lord for speaking to us. Hebu tumshukuru Bwana. You may get seated. A few announcements. Kwa matangazo. Do we have announcements in your meeting today? Matangazo. Let's hear the announcements. Hebu tusikie matangazo. And then we'll be done. Na tutamalizia. We'll ask Francis to come and